Karibu tena mtu wa Mungu. Crusade ikiendelea, injili ikiendelea, naomba nikuulize swali moja. Kauli yako na Mungu ni ipi? Umeamuaje wewe na Mungu? Umeamua kumtumikia vipi? Nataka nikufundishe ujeuri niliyopewa na Yesu Kristo. Mpendwa, injili isionee aibu. Nilikwambia jana na ninarudia, ninavaa hivi. Kama ni aibu nikae na Yesu, na hiyo aibu Biblia yangu siweki kwa bag, sitawahi weka kwa mfuko. Nipande ndege, nipande gari. Oh! Walinialika bunge, kotini, jela, nyumbani, Ikulu. Say yes! Siwezi nikabeba simu kwa mkono na nimeweka Biblia kwa kipochi. Ni aibu, ni aibu, ni aibu, ni aibu. Huyu Yesu amenitoa mbali. Nilete ile yangu iko huko kubwa kushitita ione haya. Ya, ni maombi yangu kila mmoja wetu tukate kauli ya kumtumikia Mungu. Daudi alisema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Mungu. Na pia Naomi alikuwa na wana wawili. Na pale Ruth akasema, akakata kauli, akasema sikiza Naomi, mimi sitarudi. Watu wako watakuwa watu wangu. Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Utakapoenda ndipo nitakapoenda. Umeona vile pasta? Ukienda kwa jela niko na wewe Mungu wangu. Nikienda polisi niko na wewe. Nikienda bungeni niko na wewe. Nikienda mahali popote, hata nikienda Tanzania, munipate niko kwa ndege, munipate niko kwa tuktuk, ni wewe na mimi. Hapa kwa hapa sikuachili. Mnakumbuka nani mwingine alimenyana na malaika? Mwamkumbuka? Comment below kama mwamkumbuka. Alimenyana usiku kucha. Na vile sasa alimshinda nguvu, ikambidi sasa huyu malaika ambariki Yakobo. Na basi akambariki na kubadilisha jina, na akaweza kukutana na babake akiwa amebadilishwa jina. So sijui mtu wa Mungu umekata kauli ipi wakati huu crusade, injili ya Mungu inaendelea. Maombi yangu ni kwamba tukate kauli ya kumtumikia Mungu siku zote za usoni. Kwa heri ya kuonana, usisahau kusubscribe, kulike, comment chini ya video hii na kuweka bell notification on, ndiposa napo post video related na injili utakuwa mtu wa kwanza kuipokea. Mama Radi hapa.